Karibu sana mtazamaji wa MCC katika matangazo maalumu ya ujenzi. Pindi maalumu ambacho kinakuletea maendeleo ya ujenzi wa ofisi kuu ya AICT hapa Makongoro jijini Mwanza. Mimi ni Msa Njosa the big one wa MCC, piga picha ni RJK kutoka MCC Kids. Karibu katika kipindi cha leo ujionee mengi kutokea hapa site. Mungu akubariki sana unapoungana nami. Changia ofisi ya makao makuu ya AST kupitia CRDB Bank account number 01 50 28 74 090. Jina ni AST Uchumi Mipango na Maendeleo. Vile vile lipa namba ya Vodacom, hii ni 55 15 32 1. Jina ni AST Uchumi Mipango na Maendeleo. Baadhi ya sehemu zinazofanyiwa marekebisho kwa sasa hivi au muendelezo wa ujenzi ni sehemu za kuweka miundombinu ya maji safi, maji taka na mifumo ya umeme, kama ambavyo inaendelea kuonekana hapa katika hizi video zinazoendelea hapa. Hebu endelea kufuatilia na kuona jinsi gani kazi hii inavyoendelea kwa uadilifu mkubwa. Mchungaji Daniel John kutokea pastoreti ya Mabasabi Katoro Diocese ya Geita alikuwa na haya ya kusema juu ya ujenzi unaoendelea hapa wa ofisi ya makao makuu ya AICT. Kwa majina ninaitwa Mchungaji Daniel John Busiga, niko pastoreti ya Mabasabi Katoro, endelea kumtumikia Mungu. Namshukuru Mungu kwa neema yake ya pekee kabisa. Niko katika kanisa la Africa Inland Church Tanzania. Tunamshukuru Mungu kwa kazi ambayo inaendelea ya ujenzi wa ofisi kuu ya makao makuu katika kanisa letu la Africa Inland Church mahali hapo Makongoro. Ninatoa shukrani nyingi mbele za Mungu kwa watu wote ambao wametoa mali zao kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Maana ilikuwa ni kazi ngumu. Miaka mingi tumeianza hiyo kazi, lakini ilionekana kama imeshindikana. Kwa neema ya Mungu, alivyokusudia Mungu na mpango wake. Nadhani kama vile neno la Mungu linavyosema kwamba nyakati zinapotimia Mungu hutenda kazi yake. Tunamshukuru Mungu maana mpaka sasa hivi kazi ya ujenzi ina hatua na mtazamo chanya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa watu wote ambao wametoa mali zao kwa ajili ya hiyo kazi. Mungu aendelee kuwabariki na endelee kuwajalia, maana hiyo kazi wameifanya kwa moyo na ndio maana inaonekana kwa kiasi hicho. Kwa hiyo niseme kwamba hayo yote, Mungu aendelee kutubariki na kuwatia nguvu wale wote ambao wametoa mali zao. Asanteni sana. Naitwa Mchungaji Musa James Karunde. Niko katika pastoreti ya Buseresere. Tunaendelea kumtumikia Mungu. Nichukue nafasi hii, Baba Askofu Mkuu wa Africa Inland Church Tanzania, nikupongeze kwa kazi kubwa na katika ofisi yako kwa ujumla mnaoifanya kwa ajili ya ujenzi wa jumba ambalo linaandaliwa pale. Miaka mingi kanisa letu limekuwa, kwa kweli palikuwa na hamasa kubwa kwa ajili ya jengo kama lile, lakini Mungu amekuinua kwa ajili ya jengo lile. Tunashuhudia kazi inavyoendelea siku kwa siku. Tunakuombea Baba Askofu pamoja na ofisi yako,
kwa hamasa ambayo unaoileta kwenye kanisa la Mungu kwa ujumla ni kazi ambayo ni kubwa na ambayo kwa kweli inagusa moyo wa waumini wote kwa kanisa la African Inland Church Tanzania. Kwa kazi ambayo inaonekana sasa, ni kazi ambayo iko kasi kubwa. Hii ni kazi kubwa ambayo sasa imeonekana kwa ajili ya mahali pale. Inatutia moyo, lakini pia tunapowashirikisha Wakristo wanapoona kazi jinsi inavyoendelea na wanaendelea kuhamasika na wao kutoa mali zao, kujua kabisa kwamba kazi inaendelea kufanyika pale kwa kazi kubwa sana mahali pale. Kwa hiyo nikushukuru sana Baba Askofu, na tunaendelea kukuombea, tuko nyuma yako Baba kwa sababu ya kazi ulio nayo, ili ya kwamba Mungu aendelee kukulinda na kukupa maisha marefu, ili ya kwamba siku moja utakumbuka kwa kazi ambayo imefanyika mahali pale. Tuko Baba nyuma pamoja na kanisa, tunakuunga mkono kwa ajili ya kazi hiyo. Na Mungu wa mbinguni akubariki na akupe afya nzuri, ili kuendelea kulihamasisha kanisa la Mungu, ili kuona kazi ile ikitendeka, na sisi kanisa letu, ili kwamba lionekane sasa kwamba kweli linatenda kazi ile kwa ajili ya maendeleo ya kanisa, ili tuujenge ufalme wa Mungu wetu wa mbinguni. Shukrani za pekee ziende kwa wote wasimamizi wanaoshughulikia ujenzi huu, ikiwemo kamati husika ya ujenzi ikiongozwa na engineer Kilaba na wenzake wote katika kuisimamia kazi. Kuna kazi inaenda vizuri kabisa mpaka sasa hivi. Shukrani pia ziende kwa uongozi wa kanisa ukiongozwa na Askofu Musa Masanja Magosela na ofisi yake kwa ujumla, kwa kazi kubwa ya kusimamia ujenzi huu. Bila usimamizi thabiti, jengo hili lisingefikia hapa. Asante sana kwa mtazamaji unayefuatilia matangazo haya ya ujenzi kila siku. Yanajaribu kuonyesha kila hatua zinazoendelea hapa. Kwa leo ulikuwa nami Musa Njosa the Big One wa MCC. Shukrani za pekee ziende kwa uongozi wa kanisa la AST, kamati nzima ya ujenzi inayoshughulika na mambo haya. Na kwako muumini unayechangia kuhakikisha tunafanikisha na umaliziaji huu wa ofisi za makao makuu ya AST. Kutoka hapa site, mimi ni Musa Njosa the Big One wa MCC, na mpiga picha ni RJK kutoka MCC Kids. Barikiwa na Bwana wetu Yesu Kristo.